kama celeb waki show of pesa, wewe kama celebrity, maoni yako ni gani ukiona celebrity mwenzako anaonyesha pesa na watu wengine wanateseka huku nje? Mimi sina shida na comedian kuonyesha pesa because it's a challenge to everyone kwamba content inalipa. To me it is encouraging me kwamba ara leo naweza acha walimu nikaingia katika content na kanipatia ile pesa yenyewe recommend ako nayo, pesa yenye ugaubina ako nayo na pesa ya wale content creators wako nazo. Because this thing pays as long as umejibrand vizuri na umejeka vizuri. So I have no problem with that. Mimi ningemwaga zangu lakini naogopa kuibiwa. Hiyo ndo shida tu. So uko nazo lakini unaogopa? Niko nazo. Alafu sasa wajua sasa ile kushoot. Maybe ningekuja nazo hapa Piko. Nizijulikane siku hapa Piko ndo waje hapa kifika hazio. Lakini ni hata nizionyeshe kama niko nazo kwa nyumba na watu wanajua kwangu ni wapi. Inaweza kuwa shida. Mimi ndo msanii mwenye hela peke yake hapa Mombasa. Eish. I'm worth over 10 million. Magwaya peke yake. Hakuna wao wasanii wengine wana kitu. Ukweli. Hawana kitu. Mimi peke yake. Na maybe mwenye ana fake pesa, like mwenye pesa si zake, ameomba omba ndio ile akuja aonyesha warudishie baadaye. Nimeona. Ama edit nini e text time pesa aonyeshe ndio ili mfurahie mseme yako na do kitu kama. Ah, hiyo iko. Mimi hata Songo pia simuamini. Hata wale jamaa pia simuamini, siamini mtu. Yeah, wewe ndio mbele ni pesa. Mimi na encourage watu. Yeah, of course, lakini pia miss you don't give it 100%. I don't give it 100%. Yeah. Ndio hawezi kuwa sure kama ni. Ni comedian unaweza muamini wewe. Maybe ni content. Maybe ni content. Yeah, na ina ni content ambayo inauza sana. Hata mimi watu wengi wameniambia Magwaya usifanye bana, hata kama una pesa tunajua hauna pesa. Fanya hata kama ni shilingi 5 utuonyeshe zile madaladala uko nazo. Viangushe tukujie tambeli hivi. Ndio hiyo sasa. So wewe uamini kama zinaweza kuwa ni za ukweli ama ni za uongo? I don't give it 100%. I don't give it 100%. Hiyo tu. Lakini hiyo kitendo sina shida nayo. It's out of hard work. Those guys have earned that. Like he recommended us very good work. And it gives him money. Yeah. Okay.